wageni 6,000 kutoka maeneo tofauti duniani wanatarajiwa kuhudhuria sherehe za mwaka huu za Maulid zinazoendelea mji wa kale Lamu. Sherehe hizo zitaendelea kwa wiki moja, hii ikiwa ni awamu ya 134. Sherehe za Maulid hufanyika kila mwaka kukumbuka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad katika mji mtakatifu wa Mecca. Tamasha hizo hufanyika katika mwezi wa tatu kwenye kalenda ya dini ya Kiislamu katika msikiti wa Riyadha. Mwenyekiti wa tamasha hizo, Abubakar Muhammad Badawi, amesema wageni kutoka Morocco, Tanzania na visiwa vya Ngazija watahudhuria tamasha za mwaka huu zikitumiwa kuhamasisha watu kuhusu umuhimu wa amani na umoja. Kutakuwa na burudani na dansi za kiasili kama vile kirumbizi, goma la barani, goma la pate, goma la siu na pia uta. Kilele cha tamasha hizo kitafanyika siku ya Alhamisi.